jinsi ya Kamiko Luseti haikuonekana popote kama angeweza kufanya hivi. Israel Sospita mguu wake wa kulia si tu unaitanguliza Azam FC bali pia unamwadhibu Metacha Mnata. Hakurumia mbavu zake, badala yake akapeleka mateso kwa Singida Big Stars na kuitanguliza Azam FC katika dakika ya mwisho kipindi cha kwanza cha mchezo. Azam FC wakiwa na uongozi wa bao moja kwa bila kwa bao maridadi kabisa la Israel Sospita Bajana, kipenga cha mwamuzi Florentina Zapro.